kuwatayarisha watu wengi kushindana katika ulimwengu ambao ushindani lazima. Na ninyi ambao mnasoma leo hapa, mnashindana na wenzenu kwenye soko la ajira, kwenye fursa nyinginezo zote zinazotokana na muunganiko wa ulimwengu. Hamshindani miongoni mwenu au na wanaosoma UD na wanaosoma hizo, mnashindana na wenzetu wanaosoma Kigali Institute of Science and Technology, wanaosoma New York University, wanaosoma London School of Economics, wanaosoma Kini Kikwelikweli. Kwa hiyo kikubwa na cha msingi ni kutoa elimu na matayarisho yatakayowawezesha ninyi wadogo zenu wakubwa kuweza kushindana katika mazingira haya nje. Na tuwezi kusema kwamba tunatoa elimu ya Tanzania ambayo tunatoa kiwango chetu sisi. This is standard in education and we should all be happy with this best we can do. Kwa software ambayo ni top notch. Kama wewe ukikaa chumba kimoja na graduate wa university yote huku, uweze kuhukumiwa katika viwango sawa na uweze kufanya vizuri. Sio mazingira kusema bana mtoto wasiwasi wa kusoma Tanzania kwa maana. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza, mitigation ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika ni kuwa na human resource, human capital, human capacity kubwa ya kuweza kuhimili ushindani. Nyingine ni mazingira yetu ya uchumi na biashara na uwekezaji, kwamba sasa hivi mtaji, hamna mtaji wa nchi moja. Mazingira ya mtaji unazunguka kote duniani, unatafuta mahali ambapo utaweza kutua na kuweza kunufaisha nchi hiyo. Ndio maana unaona kuna watu kutoka huko sehemu mbalimbali wanakuja kuwekeza hapa kwetu, na kuna Watanzania wengi tu Dar es Salaam na Mbeya wanatoka Tanzania wanaenda kuwekeza nchi hiyo. Kwa moja ya elements component ya organization ni mtaji kuzunguka free. Sasa kama tega mazingira na kuwezesha mtaji kuja nchini kwetu kuwekezwa, ili tuwe na maendeleo makubwa ya kiuchumi, ili vijana wetu waweze kupata kazi, ili watu wetu waweze kupata maendeleo, tutakuwa tumesema mambo mengi naweza nikaelezea matayarisho, lakini kikubwa kwetu ni kwamba lazima tuweke mazingira ambayo wananchi wetu hawatakuwa manamba katika mfumo huo wa utandawazi. Kukosea kuweka mazingira sahihi, unaweza kutengeneza manamba hata wasomi. Ndivyo mfumo ikijiandaa vizuri, kama wenzetu wa mifano ya kitabuni kusikua nchi ambao zimeendelea ni mrefu, take South Korea for instance, Malaysia, Singapore. Hii mifano imetolewa mingi, imetolewa na watu wengi, lakini sifa kubwa ni waliwandaa watu wao. Korea hakuna gesi, hakuna mafuta, hakuna dhahabu, lakini leo ukizunguka unakuta Samsung, LG na hata simu ambayo sio Samsung
processor yake is most likely to be prayer.